Tumekuja tukakamilisha barabara ya kutoka Ejinja mpaka kule chini. Tumekamilisha barabara inatoka hapa, inaenda Adongosi, inaenda Machakus, mpaka inafika Malaba. Na hiyo barabara tumejenga, ni kweli si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Busia. Sawa sawa. Mwaka ujao tuko na nafasi ya kuunda serikali. Nyinyi mko habari na watu wa Busia mko na habari hiyo? Mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Na serikali ya mwaka ujao tunaunda ni serikali ya mahasla. Mahasla wa hapa Busia mko? Busia mko? Mko tayari tuunde hiyo serikali mwaka ujao? Mko tayari tuunde hiyo serikali mwaka ujao? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Mimi nataka niwaambie safari hii tunasema Busia hii haitakuwa Busia ya kitendawili. Haitakuwa Busia ya kitendawili. Itakuwa Busia ya matendo na mipango na miradi ya maendeleo. Tunakubaliana Busia? Tunakubaliana? Hebu nione kwa mikono wala wanasema tunakubaliana, tunakubaliana, tunakubaliana. Hey. Tuko pamoja Busia? Mimi nasema hivi. Wale wanatusumbua na mambo ya rege, na mambo ya kubadilisha katiba, na mambo hii ya fujo, sisi tunawaambia safari hii tunaanza na hawa vijana wengi ambao hawana kazi, lazima tuwatafutie ajira kwanza. Hawa vijana mumezoea kuwatumia kufanya fujo na kutupa mawe. Safari hii tunawapangia ili wapate ajira, wajisimamie, wasitumike tena kwa mambo ya fujo na kutupa mawe. Kama munataka kutupa mawe, mutatafuta watoto wenu nyinyi na bibi zenu waende watupe mawe. Hawa tutawapangia ajira, wajisimamie na wasimamie familia zao. Na nimesema hivi watu wa Busia. Sawa sawa. Nimesema hivi. Mwaka ujao naweka bilioni 100 katika mipango na miradi ambayo itawapatia hawa vijana milioni 4 nafasi ya ajira, nafasi ya kufanya kazi, ili waheshimike, ili wajisimamie, ili wasitumike kwa madawa na wasitumike kwa uhalifu, waweze kuwa ni wa maana, wa muhimu, wachangie katika kupeleka taifa letu mbele. Wangapi wanakubaliana na mimi hawa vijana tuwapatie ajira kwanza? Tuko pamoja jameni Busia? Tuko pamoja? Jambo la pili, mimi nimesema hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, hawa wale mama mboga, boda boda na hawa wengine wote, sawa sawa, lazima tuwapangie wasinyanyaswe na mvua na mambo ya jua, wasiangaishwe na mashailok, wasiangaishwe na fuliza ambayo inaweka kwa CRB. Tunapanga tuwapatie pesa ya serikali ya kuinua biashara yao, na tumesema tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa, ili biashara yao ziinuke. Watu wa Busia tunakubaliana? Tunakubaliana? Tuko pamoja? Na tunasema hivi, wale wote ambao hawataki tupige hatua ya kwenda mbele, wale wote ambao wanataka kutuletea mambo ya fujo, tunawaambia Kenya imechanuka. Hatuna haja na fujo. Hatuna haja na ukabila. Hatuna haja na chuki. Hatuna haja na mgawanyiko. Ni lazima sisi wote tuungane ndio tukabiliane na changamoto za taifa letu la Kenya. Busia mnakubali tutaungana? Busia tutaungana? Hebu nione wale wanasema wote tutaungana, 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 tutaungana.
na munajua chama ya mahasla wote ni UDA. Munajua alama yake ni wheelbarrow. Mumekubali tutaungana kwa chama ya UDA. Nikisema arambe tunasema UDA. Arambe! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Na wakati nilisema nitafika hapa. Sawa sawa. Nilisema kwa sababu mimi naelewa shida ya wananchi. Na naambiwa ya kwamba wafanyabiashara wengi wa hapa Busia Town wamenyanyaswa sana na corona. Biashara yao imeenda chini. Stock yao, stock. Museveni nasikia alikuwa alishika gari yetu mwaka wiki iliyopita. Na hiyo gari lazima waachilie. Kwa sababu hiyo biashara ni biashara ya Kenya na samaki sio bangi. Ama namna gani jameni? Kwani samaki ni bangi? Si samaki ni chakula? Mimi nimesema hivi. Wakati nilisema nitapitia hapa Busia Town. Sawa sawa. Nikasema wale wafanyabiashara wadogo wadogo wa hapa 750 watafutwe. Wale biashara yao imeteremka chini na corona. Hawa mama mboga, wale wa biashara kidogo kidogo ya samaki, wale wa kuchoma mahindi hapo, wale wa kuuza matunda pale, hawa. Na niko hapa na shilingi 1.5 million ya kuwapatia hawa wafanyabiashara. Tunakubaliana watu wa Mumias? Tunakubaliana watu wa Busia? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, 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 pamoja dunia hiyo. Wale walisema hatuwezi kufanya mkutano Busia. Sasa si wameona ya kwamba Busia ni hustler nation? Busia ni ngome ya hustler, si ngome ya hustler? Si ni ngome ya hustler nation? Na tutatembea pamoja watu wa Busia mpaka tuweke serikali ambayo inaelewa lugha ya mtu mdogo, na tuondoe wale watu wanatumia vijana kubeba mawe. We want to tell those who are using the young people of our nation, shame on you, shame on you. The characters who are paying children of other citizens to cause violence and throw stones, we are telling you, shame on you. This country is going to change. And I want to ask the young people of our nation. Nauliza vijana wote wa taifa letu la Kenya ya kwamba safari hii tutahakikisha ya kwamba Kenya inabadilika. Na hawa wakora tutakabiliana na wao. Tuko pamoja watu wa Busia? Hulibaramu? Hulialala? Huli pamoja? Mimi nataka nipatie mama anaitwa Mary Emase. Wape mama Mary Emase. Mary Emase aongee. Emuri akolia Asanteni sana. Watu wa Busia, nataka kusema sisi tumekuja hapa kwa sababu ya lengo moja tu. Lengo letu ni ya yule mwananchi wa chini. Bottom up tunasema tutaanza na yule mama mboga, tutaanza na boda boda, tutaanza na mkulima.